Huu si mto wala bwawa. Lakini ni maji ya mvua yanayotekwa kutoka barabara kuu ya kutoka Kisumu kuelekea Busia kupitia Luanda, kati ya Ebusakami na Luanda mjini, ambayo yameanza kujitafutia njia kuingia vijijini Ebusikale na Ebusiralo, yakiharibu mali. Kulingana na wakazi wa Ebusachi, maji haya hubeba taka kutoka mji wa Luanda na kuelekeza kwenye mashamba, anavyosema Hari Buyengo na David Olucha Andeso. Kwa mfano, maji ambayo drainage ambazo serikali inatengeneza kutoka Ebusakami, kutoka Luanda, zimeangalishwa kwa maboma ambayo yako nyuma ya maduka na barabara. Wa kuje ground waone asara ambayo tumeenda. Mahindi ambayo tumepanda, mboga ambazo tumepanda, shamba zetu, mchanga umebebwa wote. Hata tukiwa hapa unaweza ona kwamba kuna machimbo na mitaro mikubwa ambayo maji yameacha kwa mashamba yetu. Ni wito wangu kwa serikali kuu, serikali ya kaunti na viongozi wote, washikadau wote ambao wako kwa hii kaunti yetu, watusaidie. Tumepanda vitu zetu, imefagia zote. Alafu kwa hizi maplot, hii siweji zao pia wameteremka zote, pia sinateremka huko chini. Hasa tumelia kila siku, tunalia lakini hatuna usaidizi. Hata tumeenda tumeongea na hao watu wenye wanatengeneza kwa barabara kwa lami wenyewe, wametuambia kwamba tutafute MCA, MP, sub chief, nani wakuje watuangalie. Tumeongea lakini hakuna usaidizi yoyote. Takataka zote za soko zinakuja pande yetu. Takataka yote kutoka Ebusakami huko junction inakuja hapa. Sisi tunaomba tu watutengenezee, waelekeshe hii maji pale inaweza enda. Kwa mujibu wa William Mwekati, serikali ya kaunti ya Vihiga na mbunge wa Luanda Diku Maungu anastahili kuingilia kati kusuluhisha swala hilo ili wananchi wasiendelee kupoteza mali yao. So issue yetu ya tupingi serikali ikose kutengeneza maji kutoka barabara iende. Malama yetu tuko nayo ni maji yenyewe, sikata kijenga ikitoa maji kwa barabara, ikitoa maji town. Inajua kwamba hiyo maji inapeleka ikienda wapi. Ifuatilie ijue kwamba hii maji inaenda wapi. Juu sisi hatuna wewe. Mimi kwa shamba yangu imeharibu shamba karibu yote, chini yote. Tukisema ati unapanda miti, inangoa miti kwa chini, inapeleka miti. Ukisema unapanda nyazi na mmea yote, inangoa yote, inapeleka. Tuko na shida kubwa, hata mpaka saa tujue tafanya na gani. Nikiripotia Radio Citizen kutoka Luanda kwenye kaunti ya Vihiga, mimi ni Francis Onguko.